tuko katika hii madhabahu kuambia Mungu asante kwa sababu ya mwaka mzima. Ya pili, hii mwaka imekuwa mwaka ya ajabu sana. Kwa sababu tumeona Mungu mwenyewe akishuka kutoka binguni kujipigania vita zake hapa duniani inaitwa Kenya. Kwa mara ya kwanza wanasiasa tumekosa kuweza kuelewa taifa la Kenya lataka nini, watu wanaenda wapi. Imebidi kanisa isimame na mmesimama wima kwa sababu hii wiki kanisa la Korino limeongea. Wale walifikiria wa Korino hapana angusha kizungu, mliporomosha kizungu mpaka Citizen ikawasikiliza. Citizen ikaandika, Inoro ikaandika na social media wakasema ni mara uka aradi Akorino wameongea. Na kwa hivyo kwa sababu leo ni siku yetu ya kuomba, kanisa Katoliko, kanisa takatifu lilizungumza. Pentecosto, kanisa ya Bishop Waigo wameongea. Waislamu ndugu zetu wamezungumza. Kanisa la Wakorino wamezungumza. Tunataka kuomba viongozi wetu, mioyo yenu isikuwe ngumu kama ya Nebukadneza, kama ya Firauni. Sikilizeni sauti ya kanisa. Sikilizeni sauti ya waliojitenga katika nyumba ya Israeli, kujitenga kwa sababu ya maneno inayohusu Mungu aliyetuita hadi Jericho the priest. Na napoangalia hapa imejaa adejeri gai. When the people who have been called to the place of secretion to pray for a nation, wakisimama waseme mambo si mazuri, wasitupiwe maneno. Nyinyi sio wanasiasa, nyinyi mnaongea maneno ya binguni. Na adui ni mmoja, shetani, ibilisi, baba ya uongo. Huyo ndio adui yetu. Na shetani hajawahi simama titi. Shetani ni roho inaingia mtu. Mtu alikuwa mzuri, anasikia clear line. Line mzuri ya matwini. Line inakuwa interrupted, inakatwa. Line ya binguni ikikatwa, nazo laini zingine za maneno ingine inaingia. Hiyo laini ndio tunakemea katika hii madhabahu ya leo kwa jina la Yesu. Kila laini ya kuongea uongo, spirit ya levita, ya kuongea mdomo hii na hile, tumeikataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba Kenya ilivyotabiliwa na tukambua tuko nafasi ya Mungu na tuko wakati wa revival. Revival cannot be wrecked by politicians or by liars or by any demon, whether in the sea, on the land or on air. In the name of Jesus, moto wa Yesu tunatuma. Kuanzia katika State House, kwenda kwa bunge ya Senate, National Assembly, mpaka hapa ile mapepo inasumbua Joshua Irongo, moto wa Yesu! Kwa jina la Yesu. Sini namna hiyo? Hawa watu walituona siku ya Monday mpaka Friday tukiongea siasa. Hakuna mtu unaingia siasa kama huna Mungu yako na madhabahu yako. Kwa hivyo msikasirike wakati mnatusumbua tukiwaambia tumekataa in the name of the Father sana the Holy Ghost. And therefore Bishop at Deacon, we want you to know there are Kenyans who love God. Watu wanapenda Mungu. Huyu Joshua hezi nyenyekea hivi unamuona hapa kama hajakutana na Mungu, amekutana na yeye akayayusha yeye, akakuwa mpole akatulia pale. Hata huyu ketu Waruguru, hii simba ni simba ya kelele ya siasa. Pale mbele ya Mwenyezi Mungu lazima ninyenyekee. Nishuke pale mpaka yeye mwenyewe aseme nimemwaga mafuta. Haleluya. Ni ugava nani wake na haa ni wewe. Tive hiyo ni ni daro kama pio na darora east west north and south. Dauga nani twalaide. Ya mwana na rabu de ruka iwa yanaga. Mwenye wako nekanirie mwenyeji. Deforo eta go Waruguru. Mwadani, ekeroe lwaku, mwaitekele Debora, todo kwale na jajiweta kwa Debora, aruga minisira hivi. Hallelujah. Ndagi soki ya gado na dinago, dukurono dauga. Akele maitia kuhoya. Idedi ya la mwadani ya dirikane. Kwa guwa mweshimi wa Waigwa, tunakuombea mema hata wewe na mweshimi wa Kamori. Awezi kuwa ulitumikia Mungu kwa uaminifu na binadamu, Mungu akuachilie. Amen. Leo naamenya wewe ni wainu kile na Waruguru ni inu kile na gainomwe gatoleyo kwa Jehova no Jehova na kuubeteri ili na nwana roka masinani masinani liwe tike ilwa Joshua kaora
Ando mana mira magadi Nairobi ne groundi ko iwa. Togi tuita tedwara makoete kura makuga makwere igoti riguru. Otikana na finance bill. Omera to adego ikia yes. Ndo amutumio aku, norata aku na president. President mubuke na daika ya kura. Akorono aikiria kura, Judas Iscariota, wale waliandiko kwa Biblia. Atenigua akinyanira, hedere ya mworo wa modu wake kakia. Aka akunyaniruo. Kwa ogu wakikoro ni okunya ni ilesi anasi ya gai. Kwa ogu tigiro jehovo lelegete inegeake. Iyo dha maki noreo tuwa nagira. Neguo. Kwa hivyo hii ground, mimi ndi acting women rep huku hakuna mama. Hii ground, mimi ndi acting MP, mbunge alihama na tumempatiana kule Sugoi, atembea kitembeanga. Na wale dugu zetu ambao wameahidiwa viti. Ndio mao liele kazeru dingo ni marasalia, kaa lombo nele kazeru bithote ka ground. Tareke dimere na rudhiomiru wakwa. Dimere ya tirele. Na mwede, usajeri ya modo jata haki. Na ukuranyi ya maguta maitikire. Maguta kikogona ine muna fii, aitirelia Daudi. Dana ya koka aitirelia, buruanyi na oge, kana kareka hagi. Maguta maumire roya ine ni maumire. Na osyo ni odo mozi. Kogu wakoro maguta me mosie, mare magera mosie. Na osyo ni odo maitirelia ke, maguta. Kogu wanamo uji ya do magiroro kana mogeni maguko igeta. Tonyo radhiri ya makinyere kile mareda. Omenye ole wena maguta, newe ole okuwe te kigogona gede. Kogu wa mothuri yosi obetu alegade waga sagwa, second deputy president. Yato mire nage hivisi anyu ni mwasi ya mukira. Damu wanade mwere ache ni mwoga numere sama na liyo mwaka hede wege ya muserele. Todo mwere nake kore na iku, na ikuru. Na kogu gainewe ora gede ya aramata inainga wako yore ya. Na otu vio magotine, na igotine na modu na dhakame. Na kule gai, moshiriwe keoto, otagura guwa, na dahora gero wakati mkuma state house. Osho nuna ora geri ya sianasi yake. Wabuwa na kayusu wa israeli, ore niere kakewa ala sagua. Todo ne watake goruo. Na osho toki na diaka uge Mr. Speaker, I vote yes. Igoro le uga, nile kate? Nile uga. Kailitu waka ni mungu karola? Ni mungu ni terena? Gini mwati yo dile wera dile na kanyambu. Jira ga ima. Nemo koho era. Deo mele liye. Nigana motika nende Joshua kyo hago ukaki kogona hindi hage. Hii? Hii ni na Joshua ntua koho era wega. No menye we mahoe ni maitu na titire kwa utio ni modu. Modu kwenda kuna kana Joshua. Aga kana kikogona. Oyo ni Joshua ito akirekane. Akirekane ro. Na juge ate. Na ikipi eno, raia hawana shida. Shida yetu kubwa ni viongozi walio kataa kusikia raia na kukataa kusikiliza Mungu. Mukisikiliza Mungu mtajua mahali raia wa? Wako. So mukienda nyumbani, pelekeni salamu. Nego mogore la itishashiri gigiri mirongo etano. Nigeza anabie kiodo. Gava na Joshua, nigeza aote kwefaka na papa wito. Nigeza na kioke atoti vidi ya wakimari na deputy governor. Au nigeza? Nemoandu manake ini sana kadewa kasagwa. Nemo mwadete. Nani inanguwa kwa uwa kwa nemo kwa nademo kinyeri ya geizi. Haya geirisha pasta don kasi na kebisi yone. Na ila adimosi ya kebisi.